excited to see your auntie in Nakuru, young blood. Tunachomana hapa na kamera. You excited, young blood? Young blood, you excited? Yes. Mna venye watu wamefurahia kuona sister ya Kamotho. Even mom here. Sister. Acha niwapige picha. Nataka kutupiga. Eh. Auntie, hebu salimia watu wangu waki. Wasalimie tuambie hi. Hi. Gladys. You are? Mimi naitwa Gladys. Mimi ni auntie ya Lucy Nyawera. Na mimi ni sister ya Samuel Kamuthu. Yes. Yes, this is who am I? Huyu ni mama ya watoto wa Kamuthu, Virginia Wangari Kamuthu. Yes. Mimi namjua mama ndiri. That's how I love her so much. Yeah. Thank you, thank you. And welcome again. Thank you. Tunashukuru sana. Unajua hapa kuna Virginia Wangari TV. Unajua you are one of fupishian. Si usalimie fupishian, sina uwabie wewe ni nani. Hi, hi. Me, I'm Gladys. I'm Gladys Nanga. Yeah. Ama mama Dave, mama Dave, mama Dave, mama David Derito. A Ministry of Hope. Hey. Yes. Okay. Yes. Nda magaithia muno. Na ndake na muno ni guka. Na leo Kiswahili. Nimefurahi sana kwa kuja huku kwetu kututembelea. Na naweza kutumba wewe uwasalimie wote. Eh, watu wa ministry yako. Na waambie tumefurahi sana sana sana. Yeah. Na tunaombea nyinyi safari njema. Mwende mzuri mpaka kwenu. Mpaka siku nyingine tutaonana. Yeah. Mkitembelea tena. Thank you. Tumewakaribisha. Saidi. Tutakuja uncle. Eh, hiyo ndio tunataka mkuja. Yes. Mkuja sasa kukaa. Yeah, thank you. Yes. Eh, pamoja. Thank you. Haya, hapa kuna kazini yangu. Kuzo kuja hapa kwa light. Usalimia wa watu, you tell them who you are. Hello, naitwa Maura. Mimi ni kazi ya Ndirito na Nyawera. Watoto wote 13. Watoto wote 13. Yes. Hapo wako home. Nimefurahi sana. Next time mekaribishwa. Mkamu, mchill. Mkieza mlale. Yeah. Yes, ndio. Yes. Thank you. No, kuna katoto kako karembo hapa. Ni ka first born, eh? Aka ndio katakula all the inheritance here. Yes, we are excited. Thank you so much, Maura.